Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza kupata habari. Mechi kati ya Tanzania na Kenya katika michezo ya kutafuta tiketi ya finali za CHAN Tanzania na Kenya, mchezo utapigwa tarehe 28 mwezi wa 7 2019 majira ya saa 10 uwanja wa Taifa, huku viingilio vikiwa vimetajwa mzunguko 3,000, VIP B na C ni 5,000. Zimebaki siku tatu tu, lakini TFF imetoa taarifa ambayo inahusu kuzikumbusha virabu mbalimbali hapa nchini Tanzania katika usajili wa ligi kuu kwamba zimebaki siku sita dirisha la usajili wa klabu za ligi kuu Tanzania bara kufungwa. Ya pamoja na daraja la kwanza na ligi daraja la pili kufungwa. Tunazikumbusha klabu kufanya usajili kwa wakati. Hakutakuwa na muda wa ziada baada ya kufungwa dirisha Julai 31. Zimebaki siku sita dirisha la usajili klabu za ligi kuu Tanzania, ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili kufunga usajili.